bila kuingiza bari. Wabunge wote wamepiga kura kuseme wacha tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Mpaka wabunge wa upinzani wamekubali kwamba hii mpango yetu ni sawa. Sasa situendelee na hiyo barabara ama mnasemaje? Sikia nyinyi watu wa Githunguri mnasema hamtaki mambo ya ardhi. Mnasema hamtaki mambo ya ardhi. Mimi mnataka hawa vijana wengi barabarani mtatoa wapi kazi ya kuwapatia? Gathoni wa Mshomba amekuja fearless. Gathoni wa Mchomba siku hii ya leo ameweza kuzungumza na Rais William Samoei Ruto wazi na akamweleza kwamba anafaa kufanya kazi ambayo Wakenya tu wa Githunguri waliweza kumchagua ili aweze kufanya. Na kama vile unaona hapo kwa simu mtazamaji, Gathoni wa Mchomba aliweza kushangiliwa na wakazi wa eneo ya Githunguri wakati ambapo alizungumzia kuhusu maziwa, akisema kwamba serikali ya Kenya kwanza iliweza kuzuia maziwa kutoka Uganda lakini pia yakuwa yana soko. Sasa kama vile unaona hapo kwa screen za maji, kuna baadhi ya wa